Siku ya leo napenda kushirikisha neno la Mungu linalosema roho ya kutangatanga haitakutesa tena. Hivi karibuni nimeona nikiombea watu ambao wanateswa na roho ya kutangatanga ili waweze kuwa huru. Napenda kukushirikisha maana ya kutangatanga ni nini. Kwanza unaweza ukawa jambo la kwanza linalokusumbua katika maisha yako ni kutangatanga katika kuabudu. Tukisoma neno la Mungu katika Ezekieli 34 mstari wa 6 na wa 10, neno la Mungu linasema, kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo. Nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Hili neno la Mungu la muhimu sana la kutuonyesha kwamba Mungu sasa anakwenda kushughulika na watu wake ambao kwa muda mrefu wamekuwa na changamoto hii ya kuwa chakula cha wachungaji. Biblia inatuonyesha kwamba ni wajibu wetu kama watumishi wa Mungu na kama wachungaji kuwalisha kondoo na sio kujilisha wenyewe, na sio kujilisha kwa kuwatumia wao kama mitaji katika maisha yetu. Lakini Mungu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako ili uweze kujitambua kwamba pamoja na kwamba tuna wajibu wa kumtolea Mungu, tuna wajibu wa kuchangia kazi ya Mungu. Mungu hakusema kwamba sisi watumishi tufike mahali watu wawe ni chakula chetu. Mungu anakwenda kukutoa katika hali hiyo katika maisha yako. Lakini pia umeingia katika hali hiyo kirahisi kwa sababu ya kuto kujitambua na kuto kuelewa vizuri maana ya kuabudu na maana ya kukutana na Mungu, na Mungu anataka watumishi wa Mungu wawe na sifa gani. Na ndio maana hapa neno la Mungu linasema kwamba atawaachisha kazi ya kuchunga. Inawezekana wakati mwingine ukajikuta unakutana na changamoto hiyo ya kuchungwa na watu ambao walishaachishwa kazi na Mungu, na ndio maana wanatafuta kwa ajili ya matumbo yao wenyewe na hawana nafasi yoyote ya kujali maisha ya kiroho, kutafuta watu wameumizwa wapi, kutafuta watu wanahitaji msaada gani wa kukua kiroho na kumjua Mungu katika maisha yao. Na wengi wetu kwa sababu tunatafuta mafanikio ya kiuchumi peke yake kwa watumishi wa Mungu, badala ya kufanya kazi kwa bidii, imetusababisha kuingizwa katika matatizo haya. Kwa hiyo Mungu anataka kukusaidia usiendelee kuwa mtu wa kutangatanga tena. Anataka kukukutanisha na watumishi wa Mungu sahihi ambao kweli wana mzigo na wewe na wana maono kwa ajili yako na kweli wana kitu cha kukusaidia uende hatua nyingine kama Mungu alivyokukusudia. Maana si kila mtu amekusudiwa uwe kwenye zizi hilo. Mungu ana makusudi maalum na wewe na ana mpango, na anakwenda kukukutanisha na watumishi sahihi ambao wewe hutakuwa chakula chao tena. Lakini jambo jingine tunalipata katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 8, anasema, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Eneo jingine la kutangatanga ni katika akili yako. Wakati mwingine unaweza ukaharibiwa akili. Fikra zako zinaweza zikaharibiwa kwa kiasi ambacho unafanya mambo ambayo hayakutegemewa katika maisha yako. Ndio maana hata maamuzi yako sio makini, maamuzi yako sio sahihi. Katika mara nyingi unajutia yale unayoyafanya kama maamuzi yako. Hii ni kwa sababu Biblia inatuambia kuna watu walikuwa wameharibiwa akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Kwa ni muhimu katika maisha yako Mungu kukurudisha katika akili yako iliyotekwa. Maana neno la Mungu linatuambia pia moja ya hasa ngome kubwa inayotakiwa kuangushwa. Ukisoma katika Wakorinto anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka katika elimu ya Mungu na tukiteka nyara fikra ili zipate kumtii Kristo. Kwa hiyo kuna watu ambao umekuwa unayumba, mawazo yako hayatulii, huwezi kutulia katika mipango yako. Mwanafunzi huwezi kutulia darasani, huwezi kutulia katika maisha yako, unayumba unaenda huku na kule. Hiyo yote ni kwa sababu ya roho ya kutangatanga ambao Mungu ninaamini nilivyomuomba na tutakavyoenda kuomba wiki hii unakwenda kuwekwa huru na kuwa wazi kabisa kwamba mkono wa Mungu unakwenda kuonekana juu ya maisha yako, unakwenda kuwa huru kutoka katika roho ya kutangatanga. Lakini pia katika maeneo ya kazi zako unaweza kuwa ni mtu pia unayetangatanga, na Mungu anakwenda kukuondoa katika laana ya kutangatanga pia katika maeneo ya kiuchumi na katika maeneo yako ya maisha kwa ujumla. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 12 anasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Huyo ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye alikuwa ameumbwa kabisa, ametokea duniani. Ni Kaini ambaye alikuwa ni mtu kabisa anaisikia sauti ya Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anamuelewa Mungu vizuri, lakini alifika mahali akafanya jambo ambalo lilimkasirisha Mungu, na Mungu akailaani ardhi kwa ajili yake, kwamba chochote atakachokifanya hata nufaika nacho na atakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Na umekuwa kama mtu ambaye huna kikao duniani, kila unachofanya hakifanikiwi katika maisha yako.
laana hii inakuwa kama inakufuatilia hata wewe, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anapoyatazama hayako sawa katika maisha yako. Kaini ilibidi amlilie Mungu na kwamba Mungu, watu wataniua kama nitakuwa mtu ambaye umenitamkia maneno kama haya. Alichukua hatua mbele za Mungu na Mungu akashughulika na laana yake. Biblia inasema utakuwa mtoro. Umekuwa ni kama mtoro ambao unazunguka huku na kule. Unapohama mji bado hakuna mabadiliko, unapobadilisha kazi bado hakuna mafanikio, unapoongeza masomo bado hakuna mafanikio, kwa sababu ya roho ya kutangatanga. Mungu anakwenda kuondoa laana hiyo ya kutangatanga katika maisha yako, ili kwamba katika kile unachojaribu kukifanya sasa kiweze kufanikiwa. Pengine hujagundua chanzo ni nini. Uzuri wake wa mtumishi wa Mungu, ndugu yetu huyu, yeye alisikia sauti akaelewa moja kwa moja kwamba kwa nini mambo hayaendi vizuri. Na wewe ni vizuri ukatambua, kwa sababu unaweza ukalaumu watu wengi, lakini kila unachojaribu kufanya kinaposhindwa, wengine wakikifanya kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako uelewe. Lakini sasa ufanyeje? Jambo la kwanza, unatakiwa ujihoji na kumrudia Mungu. Amosi 4:7 na 8 anasema, tena nimeizuia mvua msiipate, ilipobaki miezi 3 kabla ya mavuno, nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kuendea mji mwingine, wapate kunywa maji, wasipate ya kuwatosha. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni kwamba pamoja na mambo mengi yanayotupata katika nchi zetu, tumekuwa wepesi zaidi kusikiliza na kufuatilia zaidi watabiri wa hali ya hewa, na hatuko tayari kusikiliza manabii wa Bwana. Ni kweli watabiri wa hali ya hewa wanayosema ni kweli, kuna tahadhari nyingi, lakini chanzo kilichoko nyuma yake, nyuma ya matatizo haya ni nini? Ni nini kinasababisha haya yanatupata? Hiki tunakipata kupitia kwa manabii wa Bwana. Na ndio maana hapa Mungu anawaambia kwamba nilizuia mvua lakini hamkunirudia mimi. Nyinyi mkaendelea kujipanga tu kwamba tunajipanga kwa ajili ya wakati fulani, kwa vile tumeambiwa mvua itanyesha nyingi au mvua itapungua. Pamoja na utabiri huu, tunahitaji kuchukua hatua ya unabii wa Mungu, ambapo Mungu anataka tutengeneze njia zetu na tumrudie yeye katika maisha yetu. Kwa hiyo inawezekana pia kutangatanga kwako, wakati mwingine unapewa sababu nyingi kwamba bila shaka mtaji hautoshi, bila shaka hivi, lakini kuna watu wenye mitaji midogo sana kuliko wewe, lakini wamepiga hatua kubwa katika maisha yao. Kuna watu ambao wanafanya mambo madogo na wamefanikiwa. Kuna watu ambao hata hawana kazi, hawana ajira, lakini wamefanya vitu vikubwa sana kuliko wewe. Ni vizuri ukachunguza kwamba kuna kitu gani kilichoko nyuma ya hasara na mikosi na matatizo ulio nayo, ili kwamba uweze kuchukua hatua ya kumwendea Mungu kwanza, ili Mungu ashughulike na wewe. Kwa hiyo tunahitajika kujihoji na kumrudia Mungu. Lakini jambo jingine tunalipata kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13, wa 15 na 16, kwamba usilitaje bure jina la Yesu ambaye una uhusiano naye. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yule pepo mchafu akawajibu akamwambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wauchi na kujeruhiwa. Tunajifunza hapa pia jambo la muhimu sana, kwamba umekuwa mara nyingi unatumia kila kitu, unajaribu kukemea katika jina la Yesu. Karibu kila mtu sasa hivi amekuwa akipenda kutumia jina la Yesu, hata kama ana uhusiano na Yesu Kristo. Na neno la Mungu linasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wenzetu waliogopa kulitaja jina hili. Kulifuatilia katika Agano la Kale utaona hata neno Bwana wamejaribu kuweka herufi kubwa zote. Walikuwa wenzetu wakitaka kuandika neno Mungu, walikuwa naenda wakaoge, wakatafute kalamu mpya, ndipo waweze kuliandika jina hilo, kwa sababu ni jina kuu. Lakini leo kila mtu amekuwa akitaja, na yule ambaye hajampokea Yesu anajaribu kukemea, anajaribu kutumia damu ya Yesu kwa sababu amemsikia mhubiri fulani au ameona watu fulani. Na mambo haya yamesababisha wengi wararuliwe na adui na shetani awachezee na kuwatesa. Maana tunamuona mtu hapa ambaye amesema na kutambua na kuamuru kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, na mapepo yakwambia tunamjua Yesu huyo, tunamjua Paulo, tunamjua Yesu. Lakini wewe ni nani mpaka utamke haya? Inawezekana kwamba wewe hujaonekana wazi kwamba unakimbizwa kama hao ndugu walivyotamka, wakararuliwa, wale mapepo yakawashinda na wakatolewa kwa uchi na kujeruhiwa. Pengine hili unaona kama kwako halijatokea kwa sababu hujakemea pepo, mtu mwenye pepo moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba hata wewe shetani amekuwa akikurarua kwenye maisha yako, kwa sababu umekuwa ukitumia jina la Yesu ambaye hutaki kutoa maisha yako kwake. Hutaki kumkubali yeye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unalitumia tu jina lake. Matokeo yake shetani anakasirika na anaharibu mipango yako mpaka unashangaa kwamba kwa nini mambo yanakwenda vibaya. Usilitaje bure ni jina la Bwana Mungu wako. Tengeneza njia zako kwanza, mpe Yesu maisha yako, ndipo utaweza kuwa na mamlaka na kibali
cha kulitumia jina hilo na lilete matokeo chanya katika maisha yako. Lakini pia unatakiwa kuomba upewe roho iliyotulia ndani yako. Zaburi ya 51 mstari wa 10 anasema, Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Tunaona hapa neno la Mungu likitueleza, mtumishi wa Mungu akisema, Mungu niumbie moyo safi. Unahitajika kuumbwa upya, kuwa na moyo wa nyama, kupewa roho iliyotulia, steadfast spirit. Roho ya kukufanya uwe na msimamo katika jambo ambalo liko mbele yako, ambalo una uhakika nalo, bila kuyumbayumba. Hata kama kunatokea vita mbalimbali, unasimama mpaka uone matokeo yakionekana wazi katika maisha yako. Hutakuwa mtu wa kuyumbayumba sana. Ukishapewa hii roho iliyotulia ndani yako, utakuwa mtu ni reliable, mtu dependable, mtu ambaye watu wanaweza kumtegemea, mtu ambaye anaweza kusimama, hayumbi kwa sababu tu ameona kuna mapito anayopitia katika maisha yake. Anasimama akijua kwamba bado niko sawa, naelekea Kanani. Kanani yangu sijaifikia bado, lakini niko njiani. Maana hata ndugu zetu walipita mapito mengi, walizunguka milima ya Seiri muda mrefu, mpaka Bwana akawaambia, sasa inatosha, mmezunguka vya kutosha, geukeni upande wa kaskazini. Unachohitaji ni maelekezo kutoka kwa Bwana na sio kukata tamaa kwa haraka. Kwa Mungu akusaidie, akupe roho iliyotulia. Uombe pia Mungu akupe roho iliyotulia ndani yako, ambayo ndio itakuwezesha ufanye maamuzi makini na uweze kumsubiri Mungu na uweze kumngoja Mungu katika maeneo yote ambayo amekukusudia, bila kuangalia yale yanayotokea katika mazingira yako. Hebu tuombe pamoja maombi haya. Sema, Ee Mungu, naomba uondoe ndani yangu roho ya kutangatanga kiroho, kiakili na kimaisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ndugu ambaye amerudia maombi haya, katika jina la Yesu Kristo, na ikemea roho ya kutangatanga ambayo inamtesa katika maisha yake. Ameshindwa kutulia mbele zako kwa muda mrefu. Amekuwa ni mtu ambaye anatangatanga kiroho, anatangatanga kiuchumi, anatangatanga kiakili. Mwezeshe sasa aweze kutulia kwako, kungoja, kuwa na subira mbele zako Mungu wa mbingu na nchi, na kuweza kusimama katika wewe bila kuwa na maamuzi ya haraka ambayo hayana mwelekeo wowote katika maisha yake. Unakwenda kumsaidia Mungu wetu ili aweze kutulia kwako na kukungoja na kupokea kutoka kwako. Sema tena, Ee Mungu, naomba unipe moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu aweze kutulia katika maisha yake. Hawezi kuconcentrate kwenye maisha yake. Amekuwa ni mtu ambaye mambo mengi anapoyafanya, anafanya leo, kesho amebadilisha. Hata lile ulilomwambia analitilia mashaka baada ya muda mfupi na kufuatilia yale ambayo dunia inamwambia. Umefuata wataalamu wa dunia hii sana na hawajamsaidia, kwa sababu chanzo cha matatizo yake ni kukuasi wewe. Chanzo cha matatizo yake ni kwenda kinyume na wewe. Msaidie aweze kutambua kwamba haya yanayompata katika maisha yake yanahitaji kutengeneza na wewe kwanza, kabla ya kuendea wataalamu wa dunia hii. Maana mtaalamu mkuu ni wewe Bwana, ambaye umemuumba kwa mfano wako, una mpango maalum na maisha yake na unamwazia mawazo ya amani. Kamsaidie Mungu akae katika kusudi lako ili aweze kufikia ile makusudi yako uliyompangia, katika jina la Yesu. Amen.